Diego Armando Maradona, kiroho upo nasi, lakini kimwili umeshapotea. Makala hii imeandaliwa na Farhani Kiham Junior na kusimuliwa kwako na mimi Kefa Sika. Juni 22, mwaka 1986, Mexico City nchini Mexico, kwenye dimba la Azteca. Dakika 6 baada ya half time, binadamu mmoja mfupi kama Eskimo anaitoa pasi kumfikia fundi Jorge Valdano, kisha anasogea mbele kusubiri 1-2. Makosa yakafanyika, England wakajichanganya na kutoa pasi mchomo baada ya kumkaba Valdano. Mpira unaelekea alipo Diego Maradona, lakini anachomoka kwa haraka goalkeeper Peter Shilton pande la mtu lililomzidi mtu yule mfupi kwa futi kama 8 bwana. Mtu mfupi anaenda hewani kwa haraka na kusukuma mpira kwa mkono wake, chuma ndani ya kamba, anaenda zake kwenye kibendera. Kumbuka ni dakika ya 51 ya mchezo. Kumbuka ni robo finali kombe la dunia mwaka 1986, Argentina dhidi ya Uingereza. Usisahau hilo jeshi la mtu mmoja la mtu yule mfupi. Baada ya bao lile la ujanja ujanja, alihitaji dunia ikae chini na kushika kusubiri ibada yake ya soka kwenye altare ile takatifu pale Mexico City. Mpira anatoka nao kati mwa uwanja kwenye timu yake ambayo ni kama vipande 10 vya tofari, na yeye akiwa binadamu pekee mmoja. Narudia, lilikuwa jeshi la mtu huyo mfupi. Kwanza anamchukua Peter Bardsley, anamchukua Reidi, anamtoka Terry Bacha, anamchezesha Samba Fenwick, kisha anamrudia tena Terry Bacha. Kumbuka ni mtu wa tano huyo. Kisha anamchukua na goalkeeper Peter Shilton tena. Anaenda tena kwenye kibendera. Refa Albini Nasser anaita kati. Waandishi wanapomhoji baada ya mechi walioshinda 2-1, mtu mfupi alisema kidogo tu, lile bao la kwanza ni kichwa cha Maradona, ila mkono ule ni wa Mungu. Nimemtaja sana mtu mfupi, samahani kwa kukuweka mtu wangu, itifaki imezingatiwa. Nikukumbushe alizaliwa kwenye mkondo wa maji machafu, kelele za risasi ndizo zimemkuza kutoka magengi ya wahalifu. Nyumba ya kubana kama tandale kwa tumbo, watu wengi, hakuna pa kutema mate kama Kariakoo Dar es Salaam. Polisi wapo doria kila siku kama Manzese kwa Madi Ali Seneda. Mita hiyo inaitwa Villa Fiorito jijini Buenos Aires nchini Argentina. Yote haya ni mazingira yaliyomkuza mtu mfupi, akizaliwa kwenye familia ya watoto 6. Baba yake alikuwa mtu bize sana, anaondoka alfajiri na kurudi usiku sana. Wakati huo mtu mfupi amelala kitambo. Hakuwahi kujua kuhusu kipaji cha mwanae, hakuwahi kujua kama analilea jinamizi la mpira miaka hiyo ya 60. Ila majirani walikuwa wakimwambia mara nyingi, lakini hakujali kwa kuwa alijua mtoto wa mbuzi kamba mali yake, na mbuzi wa maskini hazai. Baba yake alijua hivyo. Mitaa ikamchukua kwa kuwa ni mitaa ya watu. Mtu mfupi akawa mtoto wa watu, wananchi wa Villa Fiorito wakamfungulia dunia kuwa anachotaka. Wakampeleka Boca Juniors, klabu ya mioyo ya watu. Akaanza pale kuzishi ndoto zake, huku akijua mitaa imemlea. Watu mtaani walipokezana, wengine walikuwa vibaka, ila wakiiba chochote wapatacho, mtu mfupi angepewa chochote kitu ili anunue viatu au nauli kuelekea La Bombonera palipo uwanja wa Boca Juniors. Ndicho kilichobaki moyoni kwa mtu mfupi, kufanya kila kitu kwa ajili ya watu wake na mitaa yake. Angepiga chenga nusu ya wapinzani, angewafurahisha watu wake pale Amerika ya Kusini. Ndipo Barcelona ikaja kugonga milango kumtaka mtu mfupi aelekee nchini Hispania, huko barani Ulaya, chini ya Rais Luis Nunes. Bahati mbaya sana, hakuwahi kuzoea maisha yale, alikuta utofauti mkubwa sana. Alicheza kidogo sana, aliwaambia wawakilishi wake kuwa havutiwi na maisha ya Hispania, havutiwi na maisha ya mashabiki kutokuwa na ukichaa wa soka, havutiwi na kuwaona dakika 90 wamekaa tu vitini wakila vyakula, havutiwi kucheza mbele ya matajiri. Yeye soka lake ni kwa ajili ya mafukara na watu wanaoishi maisha magumu. Alimuomba wakala wake amtafutie timu Ulaya. Mwishoni alipata timu inaitwa Napoli, timu ya wananchi wa kusini mwa Italia, sehemu ya mafukara wengi na maisha magumu. Ndipo hapo alipobadili historia ya mji huo na kuwapa ukurasa mpya wa heshima mpya nchini Italia. Alicheza mbele ya mafukara kama ilivyo ndoto yake. Pale Naples anatambulika kama mungu wa Naples, fundi mmoja mpira anayehesabiwa na wengi kama mchezaji bora zaidi kuwahi kumshuhudia. Basi popote niliposema mtu mfupi, basi jua kuwa ni Diego Armando Maradona. Amezaliwa Oktoba 30 mwaka 1960. Amepumzika zake kwa amani, lakini hadaiwi chochote na mitaa yake. Makala hii imeandaliwa na Farhani Kiham Junior na kusimuliwa kwako na mimi Kefa Sika.